Jina lake kamili anaitwa Paedo Pakome Zoua. Amezaliwa tarehe 30 mwezi Aprili mwaka 1997. Ana miaka 26, urefu wake ni mita 180, uraia ni nchini Ivory Coast. Nafasi anayocheza uwanjani, anacheza kama midfielder lakini pia central midfielder, na mguu wa kulia ndio mguu ambao anatumia. Lakini pia agenti yake ni Zamblo Sport. Kwa sasa anachezea klabu ya Asec Mimosas. Huyu ndio Paedo Pakome Zoua. Huenda mchezaji huyu akatambulishwa rasmi leo usiku na Dar es Salaam Yanga Afrika kujiunga na mabingwa watetezi wa kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini pia mabingwa wa kihistoria wakichukua kombe hilo mara 29. Na kama atatambulishwa basi rasmi atavaa jezi namba 6, kwani kama nilivyokutajia hapo awali yeye anacheza kama central midfielder lakini pia defensive midfielder. Kwa hiyo mmoja kati wachezaji mahiri kweli kweli kutoka pale Asec Mimosas. Kama unavyojua klabu hii imekuwa ikitoa wachezaji wazuri kweli kweli. Azizi Ki pia ametokea hapo. Kwa hiyo mmoja kati ya wachezaji klabu ambayo inatoa wachezaji kweli kweli. Tusubiri kuona nini kitajiri, lakini huyo ni mmoja kati ya wachezaji ambao wakihusishwa na kujiunga na klabu ya Wanajangwani, yani Dar es Salaam Afrika. Kwa sasa tuna cha ziada, tukutane katika taarifa zingine.